yote ilianza ghetto, ilianza Mathare slums. Tukiwa hapo nikigrow, the thing is ilikuwa the only thing we could look up to was people wanacheza ball. Unajua Maisa was the thing. Yani hiyo time ukifanya job Maisa nilikuwa nafanya job UN. Gari ya Maisa hata iko nasimamishwa na karao, like it was that huge. So and then si wote tungecheza ball. So ingekuwa lazima, afu ilikuwa frustrating. Unapata ni Mathare mko watu kama mavijana kama 50,000, but at the end of the year ni watu wawili wanaenda Norway. Unajua? So ilikuwa lazima ufind niche ya what next. Luckily time Maisa wakaanzisha but before Maisa waanzisha photography session iko shoot back, kuna mzungu alikujaga Mathare kufanyaga documentary I think ya maji. Venye walikuja kufanya documentary ya maji nikawafuata bado mimi mtoi I think nilikuwa form 2. Nikamfuata akaniambia nini, nikamwambia tu mimi nataka kuona nini hizi mna shoot, like ili ni capture sana. So kumfuataga by the time wanamaliza kanigigika film Kodak film kale unakumngala kale kamera ulikuwa nakaga film hivi akanigigika ile ya kuosha hapo ndio wash ilianza. Niliona NFL ya madem wanavanga bikini. Huko pia wanavaa bikini. Gani za? NFL ya madem. NFL. Gani hiyo? Wanavanga bikini bro. Madance ama watu wanacheza. Kamigi nikaanza kudu hizi vipindi za TV ya kina Churchill nini hizo manini zikienda, and then Super Sport ikakuwa imekam, best yangu akanivuta ndani, then kakua tu ni journey all the way from here. What's up everybody, welcome to Wadas Podcast. Vipi Keke Roy? Nashukuru mwanangu, uko vipi? Niko ganga ni mzee. Luku naona leo Luku ni short bro, unashow say maindumbu. Nashukuru. Wewe na umepiga gym wako mzee. Tulia. Je, leg day. Wazee without further ado nataka tubonge kijuni aje mwenye itakuwa wiki imepelekaje bro? Wiki imekuwa poa, tunashukuru Mungu, at least tuko na afya poa, tuko hai. Wazazi pia wako poa, familia pia iko poa nyumbani. Hiyo ndio kitu maana bro. We thank God always every day. Yes. Yeah. Safi sana. Stand aside into details. Yeah. Ndio tu hapa tunasema ni aje. Now to big introduction. Yes. For our next guest. Yeah, niko na boy wangu hapa hivi. Anaitwa Vicky Olvik. My guy. Yes. Ni live sports broadcaster. Sindio? Yeah. So what do you do? Introduce alafu tuambie what do you do by the way? Umeshasema Vicky Olvik. Njoro ndio jina yangu. Ya kuweka ile side nyingine ya kutupatia job Kenya. Yeah, ID. But yeah, mimi na do live sports. I started with film and then nika turn to kwa sports because nili change from nilianza na film nika change to sports because nilitry ku combine vitu mbili na like. Yeah. So ku grow Mathare and Maisa and then uanze ku shoot ball ilikuwa too fit like unajua kila msee Pioneers wa live broadcasting in Kenya. Tunashukuru. Super sport bro. Zenyu bro mnutesa. Yeah, ilikuwa great. Ilikuwa great time. It was a great time for Kenyan football for everyone and it's tunasema tu labda ilikuwa happen labda tulionja shot hiyo skari but it was a good time. At least tulionja ukaramba man. Yes. So vipi unasema unapiga unajua mimi niko confused kidogo, unasema unapiga video production hiyo ni nini kwa kitambo chuo watu kwenda wanasoma mass and communication, so iko na include everything TV nini but ukiingia kwa video production you have to be specific unataka kudu nini. Sasa unataka kudu documentary, unataka kudu film, unataka kudu sports, so lazima ukue category unataka. So mimi nilichukua niche ya sports. So sisi ni sasa zilikuwa kwa Kenya wanataka kuona hiyo red card, kwa nini msampatie red card? Sisi ndio wase wa kamera, so sisi ndio tumekuwa kama nao VAR. Sasa sisi ndio tuna shoot. So what we see on TV tuko Champions League final. Ni kazi ya niko na yako. Sasa sisi tuko behind the camera. Uko kamera gani? What do so basically venye Kenya ilikuwa tofauti. Venye nilimove stato ili have to change because nilimove stato nikapata sports sijui. Na kumka job yangu ya kwanza ilikuwa Austin Texas University. Job ya kwanza ilikuwa softball. Mimi nashindwa hii ni sports gani? Hawa sekoli ni game gani? Na unajua unaweza kuwa ni deadly camera but kama you understand the sport it's so hard to follow it. Ujuju unapatia na shot gani?
mazeni nilispend kama 6 hours kwa YouTube. Juu nimeitiwa job na ni ini opportunity nimekuwa naitisha, msame niitia job. So niko zile za siwezi sema sijui sports. So nilika 6 hours YouTube nikacheki, nikatry tu kuangalia in terms you singe understand your sport. Hata leo sijai understand. Sitakuda hizo 5 hours unaenda hapo, muona tu mtu anarusha, mtu anagonga, mwingine anakimbia. So hii ball ni soft ama ni nini? So wacha kitu moja by the way ndo nilikuwa. Kitu moja nimerealize na Stato ndo the only place watu wako like ukishacha kuwa active unaanza kuwa mlezi, una invent sport yako. Sasa unaona msanii kwa cheza tennis jali na size kimbia sana akaleta ping pong. Like ni baseball but lazima wangetengenezea madem cause zile Stato iko na a lot of wanataka equality kwa all over. Yes, so kama wanasema kwa sports ukishoot game so za machali lazima uoneshane game 70 za madem. Yeah. So if no naona pikata kama time ya ball mademo kwa sababu walipo the same na machali. Quality pay. Yeah. So softball ni version ya baseball lakini ya mademo. Inakuanga refu. So anaitwa picha sijui anarusha hivi, huyu anagonga, huyu anakimbia hivi. Niliona NFL ya mademo anavanga bikini. Huko pia wanavaa bikini. Gani za? NFL ya mademo. NFL. Gani hiyo? Wanavanga bikini bro. Madance ama watu wanacheza leaders, maplayer. Rich. Am I right? So Vic, nataka kidogo tu unajua tumeingia tu boom. Introduction. Nataka kujua history kidogo, unaelewa? Okay. So how did you find yourself doing this? Hii dream yote ilianza ghetto, ilianza Mathare slums. Tukiwa hapo nikigrow, the thing is ilikuwa the only thing we could look up to was people wanacheza ball. Unajua Maisa was the thing. Yani hiyo time ukifanya job Maisa nilikuwa nafanya job UN. Gari ya Maisa hata iko nasimamishwa na karao, like it was that huge. So and then si wote tungecheza ball. So ingekuwa lazima, afu ilikuwa frustrating. Unapata ni Mathare mko watu kama mavijana kama 50,000 but at the end of the year ni watu wawili wanaenda Norway. Unajua? So ilikuwa lazima ufind niche ya what next. Luckily time Maisa wakaanzisha photo, but before Maisa waanzisha photography session iko shoot back, kuna mzungu alikujaga Mathare kufanyaga documentary I think ya maji. Venye walikuja kufanya documentary ya maji nikawafuata bado mimi mtoi I think nilikuwa form 2. Nikamfuata akaniambia nini, nikamwambia tu mimi nataka kuona nini hizi mna shoot, like ili ni capture sana. So kumfuataga by the time wanamaliza kanigigika film Kodak ka film kale unakumangala kale kamera ulikuwa film hivi akanigigi ile ya kuosha hapo ndio wash ilianza. So akanigigi alafu akanigigizo film kama 30 no kama 10 I think 10 alafu saa akaishia. Mimi nikabaki giko nikipiga picha, napiga shosha yangu akiwasha moto hapo makuzo za mine. Sasa tu nikidhaa napiga walevi kwa mtaro, mtu amedozi, unajua. Like life tu ile inani surround. Uko ball tukienda kucheza napiga. Alafu sasa venye hizo films zilisha tuko tumesota. So ni dish tubai ama ni kwenda kuosha hizi hatuwezi. Kwa sababu hata shosha yangu naomba story ya kuosha aje. Hakuna bopata moja anza kugei. Na the only way kuget liko either usanye ama do vitu zingine. So mimi nikakatuna film zangu. Luckily hao soka kujaga hii after kukamigi kuangalia walikujaga hii after kuangalia whatever walikuwa wameanzisha hiyo mradi. Tukapatana uchali ananiambia ni aje? Ulifanya nini na Kamenje iko film ziko, akaniambia picha, nikamwambia si hatuna hiyo ganji. Kutoka hapo akanichukuaga tukapanda 46 hadi Tao, tukoshaga picha, akaonaga picha akaniambia kijana uko na eye. Hii ni picha poa sana. So kutoka hapo nikaanza kupasiu film. Maisa wakaanzisha shoot back, then tukaanza Slam TV. Kamigi nikaanza kudu hizi vipindi za TV ya kina Churchill nini hizo manini zikienda, and then Super Sport ikakuwa imekam, best yangu akanivuta ndani, then kakua tu ni journey all the way from here. Kudos. From telling show mazeni na pedai Kamenje. Ndio perspective ya mtaani kinakoga. Lazima uone true, lazima uone lawyer. Different career path. So at this point in passion yako nakupeleka into driving to camera things.
family ilikuwa inachukuliaje? No, actually ni funny. Kwetu hakukuwa hizo stories za daktari na lawyer. Ghetto ukimaliza 8 wewe ni mwizi, the next thing ama unauza ndom. Hakukuwa na story ati unaona mtu akienda fa. The only people see ni ati mtu anacheza Mathare Youth, mtu anacheza Mathare. Na ni rare sana, ni watu wale sana cause maisha ilikuwa kuna watu Huruma, Dondora, so wana try unajua team inaweza kuwa na watu 25 peke yake, zone kama 30. So alafu ilikuwa ni normal, mnamaliza 8 mnakuja mnalegea mtaani, hakukuwa na mtu anaenda hiyo step. So mimi nilichukua 2 step ya cause nilikuwa na maparo, hiyo jina Holvik kwa ni maparo wangu wa Norway, foster parents. So hawa akanitake chuo, nilienda chuo into senior chief. So ikuwa sidhani cause shangu hakwenda chuo, so hata sidhani kasha initi hata report form mahali, unajua ilikuwa tu education ilikuwa tu ni mimi pursue bora tu ajui nikikam ni mwambe chuo zimetingwa ajui kachuo tumetinga ama nimefukuzwa bora tu huko mtaani uengage na ugondi. Yes, bora anajua tu niko mahali niko safe and all that. Na mimi chuo ilikuwa safe haven cause hiyo time unaenda form 1, I think nilienda form 1 term 1, nikirudi mabeshte zangu tulikuwa tumemaliza nao 8 watatu walikuwa wameshakulwa. Class 8 na hiyo nita moja tu nimeenda. So unaanza kuona enyewe hapa na saa zingine udedi ati sababu weni cause muaga na mark 2 muaga na mark kwa kichwa na hapa. I think kuna chali fulani kwa Kagi. Unakumbuka hiyo time kulikuwa na starters za cowboy, ilikuwa fashion. So nilikuwa na moja na Kagi alikuwa na moja. So tukumevaa unajua sasa ni look umevaa nini. Kagi akasinachi simu akapita place tunacheza kadi. Ule msasa tunachio simu yale na jacket. Alikram tu hiyo jacket. Kuja pale alisema ni nani? Ni wewe. Hivyo tu una dediki kitu ujui. Ndio. Yeah. Mistaken identity, stray bullet. Yes. Yeah. So Freddy, tuko weekend ya Memorial Weekend. What does Memorial Weekend mean to you, Freddy, as an American? I think that deal too based on personality. When you love them up, I've been related to everything. Kila Memorial Weekend back then. Nilikuwa naenda Dallas. Dallas kwa kupiga Memorial. DSO Agrippa Nyanje, big up. Agrippa Nyanje. Tunapiga ilikuwa kama gathering ya Kenya hivi. Tunakutana, tunapangaiza. But unajua most of corporate world inakuwa ni kama holiday from Friday till Monday. So unarudi job on Tuesday. So was it when you travel weekend. So me uchukulia hivyo inakuwa more of a family oriented thing. But basically najua Memorial Day it's basically kwa wale soldiers when you are dead, when you are represent the country and stuff. Saizi I think imepewa an extensive definition that you can use it to remember people that made an impact to you but now they are no longer with us. Kwenye beshte yako, kwenye relative wako, kwenye soldier, anybody mwenye alikuwa impactful in your life in one or the other, but sasa akatuacha. So hii ndio weekend ya commemorate, ya kuona na kukumbuka. Ndio hiyo. Unasoma? Mimi ni msomi. Mimi ni msomi. So Vic nini nakuleta huku Northwest kwanza? Nimake time na mabeshte huku na maboys wangu wa Mathare wameja hapa Seattle. Tumetoka mbali sana nao, so pia na niko na there's a time nilikam kufanya game ya Seattle, ilitoka Seattle. Yes. But hiyo time ni sababu ni chali fulani nilikuwa na work na yeye na alikuwa na need msee cause kitu moja na Mero wajui kushoot soccer. Wanaita soccer, sio ita football. Kwao ni pia ni foreign sport wenyewe pia soft sport. So kwao ni wamekuwa naicheza. Apparently kila mtu amekuwa state amecheza ball. Ni venye for a long time hawakuwa na the Michael Jordans, hawakuwa na kina Tom Brady's kwa soka. Ilikuwa ni tu game unacheza, ukifika high school unaenda kufanya unafuata sasa Michael Jordan. Sasa wanaona try kubringa kina Messi, at least mtu akisema nataka kucheza ball mpaka nikue kama but wamekuwa their role models kama sasa wamekuwa na watu wao. Landon Donovan, Clint Dempsey, na Pulisic sahi, kina Timo Howard ule nini Howard Webb, Timo Howard ule goalkeeper. So unaona for a long time wako na you understanding kitu moja, Americans wako obsessed na numbers. Wao utaka kuona games ziko na 100 versus 99. So understanding unaweza una game ya ball ishe 0-0. Wanashinda go ball inaishaje 0-0 ama 1-0. So wanapenda hizo numbers. So for a long time wako na ni sasa hivi yenye mekam niko na du sana kama hapo mtaani mudu soka sana hapo games za Charlotte sana. So
nilikuwa na kam hivi but sasa huko na diligi sana na unions ku California nini so noana mi ukanga but si hata na kam niko na kuzo yangu pia kwa area sayali kam so ni place na feel ni mtaani ni place naweza kuja tu nikule fish haraka yeah. Talking of soccer, Freddy, FIFA Club World Cup in Akam, the biggest club football tournament, and you incorporate all the clubs, all the top clubs from all the 7 continents in the world wanna come together. So it happened in the US from next month. It is June, between 14th and 15th of July. So uko timu gani? Uko Inter Miami ama Messi? Mimi najua big fan Messi. Big fan hata ni PSG. Barcelona PSG. Sasa manze niko na notification today Messi. Yeah. Ile jamaa kama hapa Vancouver nilikuwa ndio ananiangusha. Yeah. But I'm a big fan. Then speaking of soccer, I come to add what you said. Most Americans want to give you an end result. High scoring. Yes. High scoring. Now back then, if you go and check on history, what's the football in a different way, soccer in a different way. Ilikuwa goal inabaki huko, kisha anakuja na bola na dribble, anafunga. Yeah. Umeelewa? Ndio kwa America perspective yao, lakini sasa hii wanajaribu to adjust our system. But another credit me, especially demo my boy. I mean, win World Cup several times. Yeah, on the record holders. Yes. Yeah. But you would not know that. Naelewa? Me, I know, Freddy. You know. Lakini kuja kwa mambo ya ball, sana kwa madem. Hapa na kumechukuliwa very positive. Yeah. Ambapo walikuwa wameinvest time mob sana na madem. Hawa tu machalio wameanza kuja all of a sudden. Yeah. But madem kuna kama fans who travel, just to go to the World Cup. Yeah, so I hope nimekuansa. And furthermore, by the way, lige madem hii NWSL, so yes, is among the best female leagues in the world. Yeah, ni poa sana. Tuko na team hapo na England na ya Spain. Yeah. Then tuko na a Kenyan playing in this league. And Jericho Mwana Alima Dogo, yes. Is the all-time scorer wa Arabic Starlets. KC Current, by the way. Ako KC, yeah. KC Current. The first Kenyan player to play in this league. Big up, league iko na the most World Cup winners. USA. Yeah. Some of the best players wa madem kama kina Mata ule wa Brazil. Oh, Mata aliretire hapa. Yeah. Ameritaka pale na chef. Alitaka last year. Yeah. Yes, kama the best female footballer wa Africa ule wa Nigeria alikuwa Barcelona. Pia alivuka huku. Ako huku pia. Because I think they are paying better and like they can. The thing is after mimi nisha travel hizo countries zote nikishoot sports, state ilikuja kunionyesha how they appreciate sports na kuunderstand. Sahi na shoot rugby, the first league ya women rugby imeanzishwa state ndo tumeanza league ya kwanza kuna timu ya Seattle, I think team ni katano ziko mob, the 15s ama ni 7s ni 15s. Okay. Ndio imeanzishwa. So kuna timu ya New York na Boston nini Chicago. So unapata venye wana appreciate sport, like wakiangalia sport wanaiangalia in terms ya ganji, wanaiangalia wanaifanya nini, unajua commercial value. Like, and then ilikuwa na niudhi because when we were doing super sport, okay, nyinyi mnalipopoa kama broadcaster, mnakuja mnashoot mchezaji, nyinyi mkiwa kwa gari zenyu mnaenda mtaani, ako pale kwa stage anangoja ndaye, anangoja mat, unashindo nani anafaa kubenefit more kwa hii sport? Ni yeye, the player. Yeye ndio hakuna cameraman sasa ati England ana dog shinda Rooney ama sijui nani. No, kuna msali alisema atafurahia one day akana ma player hawaendi kwa stage, wanaenda kwa parking na magari zao. Maplayer wa Kenyan football, KPL. So player asivuke barabara kwenda kupanda gari kwa stage. Aende kwa parking, apiga titit, aende mtaa. Yani sweat yake inampatia mazao macho. Inaweza happen actually. It can happen. Inaweza happen virahisi sana. It can. So do you think now, because now you are able to see two different worlds. Unaona mko mtaani, unaona hiyo talent ya mtaani, mko hapa pia unaona talent hapa. Do you see a big difference? Do you see like maybe to mjana mtaani labda ni kitu angamizi? Do you see that? I think whatever talent right tuko nayo. Hiyo tuwezi dana. Talent tuko nayo 100%. Atari. Ni sasa steps. Unaangalia hata wale wachezaji wamecheza Kenya for long wakaenda mbali. Walianza in a very
uko chini. And that's why nilikuwa sema something like Maisa, the founder like Bomundro, yani huo msee it took so many years to kumrecognize. Badala ile chance angepata. Hiyo ni msee gava inamwambia ni aje, already unajua hizi grassroots stuff. Ni nini tunaweza kusaidia uendelee na hii kitu. Unajua cause enough kwanza uko down. So hapa dasi tuko na talent but sasa mchezaji aende gym apita kibanda kule madondo chapo. Hapo akuli hivyo. Hapo unaona gatu huko wote unaendaga unaona nafinyo hivyo naambia hii kidogo inafaa kutoka. Ndio performance yako iende hivi. Like talent uko nayo but how to execute it to that level inakuwa ni ngumu. Yeah. Do you think maybe it will affect you because of those who are running it, maybe because I believe experience uko now is totally different than the way you were before. Yeah. Based on the locations. Yes. Do you think maybe tuna miss your no, because watu wanarun hizi sports home wametravel pia, wamecompete na the elite pia. Unajua kama sahi mtu kama Riga amecheza Champions League, ameshinda Champions League. He knows what needs to be done in football. Unajua yeah, anajua exactly nini nafaa kufanywa. So unapata tuko na hiyo uwezo, but there are people who I think watu ogopanga. I think Kenya is the only place, ama I'll say Kenya is the only place si uga tunaogopa mse mwingine akiduel. Unaona? Like unataka ukwe labda hapo utaki kuinject anything because utaki keke apande hadi aenda shinde hiyo kitu. Ukwage tu ni jini yako inaimbo forever. Inakuwa ni mimi ndasemaje Freddy? Hata wenye wana manage hizo clubs zetu ni wasi hata ni wasomi. Ni ma lawyers, ni ma businessmen wenye wanafanya vizuri kwa their fields. But now when it comes to management, unashindwa huyu ndio ule wakili kweli. Mbona anaweza tu kama boys tu wabezwa mtaani. Yeah. So si kama ni tamaa, but generally pia our sports economy ya Kenya haina do. Tanzania as an economy as a country tuko juu yao. But their sports economy iko na uzito. Yeah. Corporate na wa embrace. Gava ina wa embrace through policy making, through infrastructure development. But now if come kwetu corporate to embrace, set ya watu taki because tushawasho sisi ni wakora. Unapaswa mbili tu, only mbili, but we account for it. Zimetizo mbili ni by now maybe bandages. Utake account for small things. Sasa anu wakora. Na tukatai mimi sisemaga eat kula. Hata America kuna corruption. Lakini kula change. But hakikisha ina unachekisa ka state kuna corruption but iko affect wewe in a daily way. Utaamka asubuhi tazi inafanya job, barabara iko sawa. Unajua but mtaani mzee anataka kuikula we. Kasa ukipiga hesabu ati Kasarani imetumia for renovation. Si kwanza upya renovation. Hizo ni study tungekuwa nazo zingine 2 from scratch. Imagine Joe. From scratch. Hiyo ni renovation peke yake. Inakaribia bilioni sahi. Hata kama impeta bilioni. Unajua wacha nikwambie Freddy, unajua nikikupatia 1B sahi nikuwekea kwa account 1B. Unafaa kutumia milioni every week for 20 years ndio B ishe. Ndio ishe. Kweli. Kila Monday unachomoa mita. Kila Monday unatumia mita for 20 years. But kuna tu mse akona hizo vitu tu amerelax, amechill, you know. So ina make sad sana like mukam hapa anafanya kuna game nilifanya ilikuwa Ohio State and something. Hii ni college. Hii ni college football. Grao imeshona. Yani ni kama KU inacheza na Nairobi. Sai study tu tunatumia study. Man mucheza ball tu ya mtaani kwa park. Man hata unaweza slide kwa nyasi. Na hiyo ni park huku. Hata hakuna fence. Yeah. Jaribu ende pale Dandora na ndio mpya. Kuna siku ilikuwa niende derby ya nini ya Huskies na Oregon American football inafanyikanga Thanksgiving si ndio? Yeah, college. Yeah. Buda niliangalia tiko kule juu no building ilikuwa sombili. Na ni college. That's college. Kule juu. That's college. Do you know even under Zimakole some of the stadiums are bigger stadiums actually? Yeah. And just regular stadiums. Yeah. Na hiyo ni kole. Hata unaenda tunapata hata high school unashindwa hii ni ground tungekuwa nayo. You be like damn. Hii ground ikajengwa mtaani
teams unakumbuka vile tulifanyaga Toyoyo? Yeah. Toyo was opened and because we are used to, yani tunakuwa tumezoea vitu ni mbaya hadi vitu zikikuwa mzuri tunauliza ni nini mbaya, ni nini na happen hadi sasa mmefunguliwa Toyoyo mnadhani cause tumezoea mchanga yani ilikuwa poa, tunaenda kushuti hapo game hadi tunashindwa sasa what is this tunadu. So do you think maybe poverty inafanya hivyo? I think tumezoea, ndio nimekwambiaje, tumezoea vitu ni za udu hadi saa zile zinakaa fiti tunashinda go mentality. Kuna mtu anatry ku gain from that. Unaona? Juu unaangalia like kusema tu kweli, like if you think ideally which was the best stadium to do, City Stadium au Dandora? Ni gani nakupatia economical? City. Ilikuwa nakupatia hata kama ni kuingiza do, ni gani nakupatia? City was the best because City watu team ikicheza hapo watu wainda, mtu ametoka Kikomba hapo nini, it was a very central place. Kwanza uona tujengea Dandora and then at the end of the day you wanna put your face there and it's our money. Why you putting your face at when umetengeneza hiyo ground na ni do yetu, si do yako umetoa kwa mfuko? So I think tumezoea like kasa hii kikamuko tumufanya job na wazungu nafanya nao wako 60. Msee alianza hii job sijui miaka gani, kamera hata kai kamera inakaa kama box ya Amazon. Unakuja huko na kuambia amefanya for long, so unakam mkipack track, so you say super track and then mna pull out cameras and cables. Yani study imeundwa vizuri hata uvuti cable sana. So mimi wamkaga nafanya vitu hadi wananiambia uchoki, naambia sasa hii kazi ni rahisi. Ile ni kufanya mtaani tulikuwa naishika hapa tunaivuta hadi juu. My friend kwanza ile Nambole Stadium ya Uganda unavuta cable unasikia nyewe hii mshahara ni mewali. Sasa tunataka kupin kidogo. Tumeongea kuhusu infrastructure mtaani, tukaongea kuhusu corruption, tukaongea kuhusu poverty, na tukaongea kuhusu change. Yeah. Vic, based on all these statistics nataka tu kuwa honest, would you see yourself working in the motherland or working here? Uongo home. Justify why? No, say why, bro. Yeah. I think too sababu tu you want to work in an environment that people appreciate what you do. Si shoot saa zingine unasikia mtu anakuja anaona hiyo game live anakuja anakuambia man thank you for what you are doing, unajua sai ndo watu wanakam kurealize the impact SuperSport ilikuwa na wagei. But then people didn't feel it because they were there. Walikuwa wacha waishie tutagetwa ingine. Wewe jua mpaka uikose. So wana feel enyewe wasa ile job. Mimi nakumbuka kuna time mimi na kina Toto, yani mnatoka Macha jam imeshika na tunafaa kuwa the next day tuna rig thika. Mko na bado mko kwa jam 3 am. Zile sacrifice wasa wana do, but kuna mtu azirecognize. Kuna msichana feel like mimi wacha nikae mali msichana ni recognize ganji yangu inaingia on time. Fuck ni kumwendo wa. Hakuna mtu ananiana ati ganji yangu ndaanza kuvuta naye. Hapa ganji yangu inaingia on time. Mtu anani book, mtu akini cancel within 48 hours bado like an appreciate ile kitu unakam kushoot. Yeah. So mimi hapa anytime. Home tena tu kupatia watu mawaidha but motivational speech. Kudunga hivyo kuna issues sana hapa kwa podcast. Also meningilia sana. Mimi natoka Ngwaro by the way. Na kama ni shida nimeikula both left and right. Amekula fast hand 3D na chopstick. Nimeikula but there's so much. Yeah. But you also have to know you're not a superhero. Fredo cha kuambia kuna mtu best yangu aliniambia akaniambia usidhani Kenya inakupenda venye wewe unaipenda. Kweli. Yeah, don't think that country loves you the way you think you love it. Kweli. Yeah. By the way, Kenya yendi mali. Iko tu pale. Kisumu iko tu pale Kisumu. Pale kwa lake tu. Kondele. Hapo tu kwa lake. Kisumu boys iko na swimming pool. Iko na swimming pool. Na usijaribu confuse Kisumu de na boarding. Wanajami gimbaya. Yeah, kidogo. Would you say ule mlami anaitwa nani ule mwenye alikuwa cheka meje? Alikuwa anaitwa Sam. Do you think huyo ndo amechange your career to where it is right now? Destiny Shaper. Ile kitu naweza sema ni alini-introduce
cause we kufika mali umefika it's hard work. Ni kama class teacher kufunza 25%, 75% unajisomea. So I think ni the drive and the push, cause nikikwambia ile time nimetembea mguu man, kuna vipindi hata zingine siwezi kutaja hapa, kuna vipindi mingi tulikuwa nazifanyaga. Unafanya pilot unaifanya unajua inaenda TV Citizen kesho nini utakuwa kwa job. Unaipata tu ilishafanywa episode 1 na 2 ulishatupo nje na sasa ulikuwa na tamak. Yani hiyo time unataka tu kuongea, unataka kukuwa na mabeste makonda juu ya mafea sare nini. But I think ni drive, because they'll just introduce you to it and then it's how ni ile drive uko nayo na determination uko nayo. Juu kitu moja na creative industry, you have to be patient, and it doesn't pay like that, and consistent it too. doesn't pay like that. Lazima usote, lazima utumie ndo upate. Yani creative, na alafu ni ile creative ya mshahara itoki hapo, lazima sijui mshoot project mwende mpitch nini like it's a whole. So lazima ukue mpatient, lazima ukue hard work. Hata muambia mtu yote kama unataka ku do anything with creative, if you're coming into it for guarantee success, no lie, hautatoboa. Viku umenikumbusha, nakumbuka nilifanya na Vic project fulani Kenya. Iko ndo Baba Shop 254. Yeah. Tukafanya pilot. Tuka pitch. I won't name the media station. Pilot ni kama sasa experimental. Umeenda kwa show what you can do. Umeenda sasa kwa show zani kama sasa CV yako. Umeenda sasa this is what we can do. This is what we've done. Yeah. So you can either take it as an awesome, ama can tell us to do what in your way. But in the chenye tulifanya and iko in line with what you want. So it was an upcoming TV station. Ilikuwa an online TV station. I won't name it. But tulifanya pilot. Hiyo ni kama tumeenda Sunday 6 morning kutoka Sunday 8 PM. Tunashukuru ma guest. Tukapeleka hiyo TV station hivi. Na hiyo CEO alikuwa ni boy wangu, tulikuwa naye Kole. Buda awase wali reject hii proposal yetu, hii proposition yetu, lakini ukienda kwa ofisi yao every day hiyo ndio na show pale kwa TV kwa reception. Hiyo ndio ina show on repeat mode. Mliopatia hiyo sample. Yeah, because it was a sample. Akasema anapata sasa mwenye sasa media house ataamua yeye ana uamuzi, lakini yeye kivyake amepitisha. Kuna daily chance. So wasio wanaenda hapo na makeke. Tunawapa ile ni yenyu kwa hapa. Ya nani? Ile mlipiga na masika ile msamasika na tunatoa iko hapa hivi kwa TV kwa hii station yenyu hii. Kwa station hao wase. Lakini tukeza sio ni aje, kwani mliamwaje? Mazee mwenye alisema bado nini lakini mbona why showing our product? Yeah. It happened. I went even like nili kwa makampu fulani. One idea, yes. But the thing is with Kenya, nitakwambia sai kuna kitu nani alisema the other day, Wangeshirapa. Akasema one day we gonna expose the DDs of Kenya. Yes, which they are there. Sasa mi kuna madha nimekaa naye na hiyo project is the head of television in Kenya. Na alikuwa anataka kickback. So ukiona watu wengine vitu zao zinaenda kwa TV tu. Zingine kuna time unakaa hivi kwa hauno na TV unasema ni nini wale wasio wamedu kutushinda. Because production wise tumeipiga fiti. But yake inaenda. Why? Because say that Didi ameamua niaje, unibless, ama ni gay like tuna ni gay. So kwa pepe inaandikwa niaje episode ni mita 1. But wewe ndio inakufikia kwa bank so 4. So 6 nika saa hii okay na State House Ruto akikupatia mita uwezi toka nayo kwa mlango ikiwa mita. Unauliza kwa unajua president. Kuna mzee pale anachuna wanchwani yake. Hapo kuna mzee anachuna sombili. Ukitoka ile gate ya State House uko na so 3. Na kwa TV inaonyesha mita. Ilionyesha mita. Inakuanga hivyo. So there's a lot of kuna watu hapo inawaga creative a lot sana. Manze kuna watu wana script kali. Kuna watu wako na vitu fiti, but kwa nini it's so boring kukaa kwa TV like hiyo time tulikuwa TV. Na that's why probably nilitoka film, juu unaka kwa mbulu unaona tu like the same things. Let me tell you, as a script writer, hata hapa America mtu andika script ya movie ataandika ingine after 2-3 years, because creative you cannot be that creative, and it takes time. You can never hata wale wase wameimba ngoma kali album mzima, hakuna mtu ameandika hizo ngoma peke yake, ameandikiwa, amekolabo. So unapotaka Kenya people wanna do everything
one man ni artist anataka ingia kwa producer mwambie beat ajiandikie sijui direct video alete madem kwa video endo bado anapatia lunch transport like it's chaotic. As a creative you need that space and that's all genius uchali alikuwa wa huyu Avicii alikuwa achukua tu watu wake anaweka kwa basi wanaenda place kama Arizona kwa desert wana create music because as a creative you need space, you need to think, you need people to surround you. So when people na sasa shida ni Kenya mtu anaweza kuwa na hiyo do ya kufanya hizo vitu zote but juu hataki kuempower wase wengine inakuwa na naona unapata kama female artist wengi wafanyagi tour kwa nini concerts sababu ataitisha makeup watatu artist watatu ataitisha mtu wa kumdress ataitisha mtu wa nini like as a girl ana need team ya mtu mbao so wewe kama ni nini na wale madem ni expensive wacha nichukue keke atapigwa tu shave amalize tu wanatonga riders yes so that's why unasikia watu wengi wana prefer mu prefer sa zile dem anapanda cause mu anaga kipanda na watu wengi kushinda sisi machali dem atakuwa na mtu wake wa makeup atakuwa na mtu wake wa nywele mtu wake wa nguo so unaona watu at the end of the day pia wanakula pale na sosi nimesikia mwingaji ya Didi ni yake na saizi hiyo imetushinda tu sisi but keke acha nikuulize mimi na acha nikwambie Freddy na hii ndo kitu moja mimi kuna mtu aliniuliza wazi nikamwambia I'll choose health over wealth any day anytime. Kweli. Yeah? Amen. Na kitu moja nimekuja kwa huku state tunakujaga tunapotea kwa masaa tunajisahau. Masaa. Yaani uko the same town na msee lakini huwezi muona. Anakula 12 ma 24 hours zikifuatana. So unashindwa na hiyo ganji yote wewe Didi ako nayo. Yaani mtu anaweza enda tu uko unasema country gani kuna demo uko Ethiopia na Kenya ile rangi hivi anasema tu enda kudai twende round hiyo ganji yote atakudutu upuzi yote so muse maga kuna pesa ukipata ni mashaitani boss kuna dose ukishika keke familia yako wanaanza kufight I know wanaanza kupigana I know kuna wasiona hebu angalia wasiwadosi dozi hao karibu 75% wanaachiaga ma charity ama ma grandsons watu wao waachiaga juu ganji kuna ganji ngine ukishika ni ushaito wallahi tena inapending kwanza kwa sasa Didi ukiona hiyo do unaweza enda kutafuta yani unaweza like you can do what you want sasa kama ule mjuaji wa Kenya na ile pesa yake kidogo na kula tu socialite yote anataka ile Didi sasa ndio utakosa tuna live system yenye inaweza turn on you anytime especially in the US unajua kuna hiyo power unaelewa lakini Yesu kufollow tu sheria hawezi kama after you anasema ukweli the only big difference here na mtaani ni mtaani kuna vitu unafanya but your money can actually take you out talk you know what I mean yeah unaelewa hapa the only problem is hiyo ndio unashika it's never enough and one thing about money that's never enough inakupatenga hiyo ego Jumori wetu wale Kenya na go through here I would not wish that to anyone because we all fall short na hii system hapa US haijui 3 seconds away but alikuwa connected alikuwa na politicians alikuwa na artists alikuwa na industry players kuna kitu Dave Chappelle alisema hii dunia hii America hata ukiona pesa aje usikaje saw skin color yako never forget it my friend usikaje saw skin color yako hata ukiona ganji aje but unapata sawa mtu amesema kuna do like inakupatia home ni wapi unaweza ingia usu president sasa unaweza ingia pale Muthaiga uandike tunataka kusuruto utakanyagwa na tukukose hapa mtu anaweza enda su president na kesi yake isikike unaona systems ina work mtaani ganji yako inakuondoa unaona inakuomosha yani msee anasanya bilioni 5 unampatia bondi ya mita 10 peanut hiyo ni njugu ya kubole pale raunda saka ile saka siko pale so again home kuna vitu unaweza go away with and that comes whereby but musemaga hivi Freddy our moms were wrong walikuwa wrong kutufunza kutuambia wealth is success ni system yani wewe kuwa successful lazima ukuwe wealthy
unajua unasahau hapo ndio utapata Freddy when ni last born kwenye unapatiwa heshima kushinda first born juu first born anataka kakitu joka kitu ya first born akitembea kidheri anaambiwa kuna kidheri pale au kitembea kakuku kana kimbizo huko hivi kana unajua cause una ganji what makes you think first born yako skuli ataomoka ako kwa position iko na ganji atasanya cause anataka kukufikia you know cause that's how even tuna define success how msana anaendesha huyo msana ni successful huyo msana do mi kwangu wealth ni kuwa happy and that's unapataka kuwa successful unapata mzungu atashinda kwa mstuni akidiscover tu kuna hii plant tutoa acid gani hiyo tu ndio kitu yani yeye anataka kubaki kwa history books anataka kumake impact kwa society yeye anataka tu kubaki kwa history book asema hii kitu ni discover kuna mtu fulani mimi nitasemaje I think it's a mentality ya African mentality juu tumegrow up in poverty when Fred alikuwa anasema that if you are an age above everybody so sasa wewe umefika but unajua in America hata pale kwa barabara hata pale kwa traffic jamaa kuna Vitz na uko na Range Rover lakini mnaheshimiana huyo mwenye Vitz si hata hizo ile afford ile Range Rover na hata si hata ile Range Rover ana kwa garage yake unaona but za Kenya ni mentality tu yani ya poverty tukijua tukigrow watu hii tukikuwa watu hii hasa kuna TV mko na hawa si wako juu sana jua kuna TV tu TV sana TV yenye iko na mgongo unaona so tukamini TV ni kitu ya ni kama ni kama a show of wealth but in the essence it's just a luxury I think that's why so like mentality tu yenye tumegrow nayo we are totally different so zile vitu tunaonaga Kenya tukionazo ati microwave washing machine huku ziko yani ziko kwa Kenya na ni free ziko unazipata so ni mentality exposure Nairobi demo geto amekupata huko na washing machine kwa Kenya anakwama haezi enda arudi kwao haezi enda arudi kwao arudi kufanya nini life imeanza sasa na unajua na wasichana geto kuacha ni ngumu juu kimwacha ukienda home unapata na shuka madhako unaanzaje na ameshapikia hadi mzae chai na sembe pale tena unashindwa hii nishamari kuna bwangu geto alikuwa na fridge na nyumba yake haina stima hii fridge ni kabati ikisa dema kiwapo anajifanya anatoa mkate jamaa nguo kutoka mbali kidogo me I always tell these guys mimi nasemaga tu yani personally me I feel like I would want to really invest here number one thing time najua nitoka kwa miaka na mabeste zangu at some point we lose a lot of friends kuna boy wangu fulani mori wangu mbaya sana tumekuwa mabeste tangu tukua tu unajua ikafika point fulani madhaki alipasa unajua tujachilie madhaki akadai kamsaidia mnaweza unaelewa alafu ikafika point yenye boy wangu sasa ndio anaona nimemsaidia sasa kwa ameniweka tu yani entitlement sasa ako sasa entitled mmoja vika amenipigia simu ameniaje Freddy nafungua keja nitumie ngili 15 na kurudishia after 2 weeks urgently sai nikamwambia buda let me use the money na kutumia aje hata leo tarehe 20 na tuapo akaniambia sawa unapiga kwa state imefika unaona ni manipulation unaelewa what I'm trying to say is this mimi niko mtaani niko tunasema manze misioni kakeshi hapo nikasema nikipata tu chance boda ito hiyo mtaa nisirudi hivyo so most of the time upate visa kwa ngori unaona hiyo situation yenye kuna msee labda hajapata hiyo visa amenyimwa na akaamua sasa you know at the end of the day I'm giving up hiyo process ya go through that unaweza sema at some point juu sahi visa ni kwa ngori mtaa ngumu sana rejection rate iko juu kuliko acceptance rate na unajua kwanza kwenda American visa ni $180 si ndio so ina depend na exchange rate ya dollar na shillings so ni kama 23,000 na upuzi so nimeona Larry Madowo by the way wa CNN big up Larry animona alitweet akasema African countries saizi wana embark on a policy that msee akinyimwa visa either pay full refund ama partial refund ni maana Zambia
imemake sasa ni sheria. Zambia imemake ni sheria. Msaki nyimwa visa anapewa refund yake. Okay. Apparently ni kama wana make $56 million in a year kwa visa fees. Wow. As per Larry Madowo, let me confirm to ndo niko naongea factual things. Yes. When you do that, Vic, unaje kwa process ya visa? Mtu anapewa. Yeah, so I think kitu moja mimi sikuagi fan wa TikTok. But most of the time utajipata mtu amekutag vitu. And when I see people talk about how they're gonna tell you how to get a visa of states, mushi ndo unasema nini? Kukuja hapa ina ujuaji. Kuja hapa niwe na god wako. Yeah. Unaweza enda pale, you have everything, unyimu. Unaweza enda pale, hata una kitu yoyote, ukuulizo chochote, wakupe. So for you to sit down and try and tunaambiwa say, nitakuonesha venye utakam. Hakunaga nini. So visa, unajua kitu moja Freddy, and people don't, watu wanaweza kuona huko nje unapiga sherehe, mtu anaweza kuona nje successful like unaenda pale. Kuna kitu pia watu wajai realize. Lazima ukuwe close na God wako. Kweli. Lazima ukae chini, saa zingine unapiga dua. Unajua? Na saa zingine si unapiga dua unaitisha, unasema tu thanks. Unajua unakaa chini unaambia saja. Juu saa zingine mukanga hivi nasema pale mimi nilipoteza maparo nikiwa young sana, nikiwa 5 years. Iza bro. Nimegrow na social mind. Sasa zingine unakaa hivi unaangalia wale mabeshi zako wamededi na wale dedi na 21, 22. Unaweza taka hivi kumwambia mzae God ni gay Range Rover. But ukipiga tena sababu pale amekutoa na kuna watu wanatakata kwa place huko 10 times uko be like hey God mimi niko thankful. Unajua? So kuna watu pia wapiga gidua. Kuna mtu anadhani kwa mka asubuhi arudi mtaani ni haki yake. Si haki yako master. So I think pia visa na watu pia wako real. Usiende ku apply visa na unajua Freddy mko connected na unaandika una relative huko. Since 9/11 niko na watch documentary since 9/11 igaveli hapa itajapigwa na mtu foreign tena. Ili hapa kuna siku atapigwa na mtu foreign na ndio utapata kuna mangori za huku ndani watu wa kushutiana nini but si mtu wa nje. Kwa nini mambo ya real ID kuna kitu hawajui kukuhusu. Unajua hata before unatoka kwa kijako unaenda American Embassy. Hiyo ni America unaingia. That's not Kenya. That's America. They know everything about you. Na washatik. Washajua tunakugea matukugei. Wanataka tu kuiweka tu formal. So kuna watu pia they lie a lot about what they do. So, and then pesa zingine pia kismat si yako. Yeah. So as per Larry Madowo, Nigeria ina lose $5 million every year kwa visa denial fees. Kenya ina lose $2 million every year. So in Africa, Comoros wananyimwa 62%. Hiyo ni rejection. Only 38 wanapatanga visa every year. So wana lose how much? Kenya wana lose 29.1%. Hizo ni rejected visas. So maybe Kenya wanaponga karibu 61% every year. So ina show our say wanna make so much money through rejecting your visa. Lakini at the end of the day ushalipa na refundable visa fee. But tunacheki keke. The reason why pia tunataka kumuvuku sana ni kwa nini garbage tupatie hizo system za kufanya hivyo. Unajua juzi nilikuwa na project Alfred Motua na launch Mombasa atiza kupeleka watu kataa. Watu wanafunzwa kutumia microwave, watu wanafunzwa kuosha machine nini. Hizo ni nini unadu? Huo ni youth, huo ni msee ako na degree. Ndio hiyo. Huo ni msee ana degree. Na huo ni msaidia ni active labor. Huo ni msee ako na degree. Msee ako na degree umepiga degree yako UN wapi unaanza kufunzwa kutumia microwave ndio uende kuwa mbochi. Imagine. Unaona? Hizi vitu hata sasa tuko hapa kwa nini? Kwa system iko huko. Tungekuwa na system huko better. Labda tungekuwa hapa, tungeangalia. Kuna kitu pia at the end of the day tunaweza enda uone shosho yako, uanze uone mother. Unajua like uko mali tu but system wametucreate huko wanatufanya sisi tunataka kama hapa. And that's why unapata kila mtu anataka kuapply akuje for better. Na si hapa si ati ni it's better life but you have to work hard for it. Extra. Unajua watu wanaona the glam side of it. Anaona mjamaa mpiga luku. Jinsi zile huko masaa unakaangaje. Unajua wanasahau what we post for them is what we want them to see. Yes. Not what we go through. Yeah, tutaki kuonesha the other side. But sasa unaona gaveti to create hiyo space ya kukua na hizo. Kungekuwa na opportunity nani anataka kuja huku? Tungekuwa labda utaki uona unaga Amero kwa nini? Nikaa venye watu wa Amero huku kuna mtu hata anaga passport. Do you know for the longest time
juzi ndo South African government imeanza inquiry wataka kujua kwa nini mayouth wao saizi wanataka kufanya kazi nje. For the longest time South Africans never used to go to foreign countries. Kenya iko hapa, unajua wako nayo huko. Yeah. Hizi mabank, hizi malls, hizi stores. Yeah, they say. Yeah. Everything mpaka setup. Ukienda kwa mall yao, ukienda hata labda umeenda Walmart yao. Same tu kama hii. Hata ukikujanga huku, wananga kacha shock nyingine kubwa. Si kama sisi. Juu chenye iko huko chenye wako nao huko. So for the longest time but all kuna TRM hapo. Wapi? Si ulikuwa na TRM hapo mtaani. Nilikuwa hapo na mtaa. Nilikuwa na buy breakfast hapo hivyo. Unajua kuna mzee anapita tu Nairobi akiambia ndio ile KICC akienda airport. Hajai kuja naye. So the old South Africans, the old generation, sasa the millennials. Wako tu mtaa wa traveling. So sasa things have now started to change. Sasa pattern sasa ina change. Sasa the younger ones now want to explore the world. Because wanini wako na hizo vitu pale kwao. Yeah. Au pia hata ukifanya kazi, government still gives you social benefits. Like us, you have to work to eat. I think also biggest challenge me try sana, especially in Kuapa, to live a life of gratefulness. Because like you said, not everybody anapata hiyo visa. Yeah. So the other day nilikuwa nimeuza mada fulani, kwa ati ananiambia kung'ang'ana tu. Nikamwambia kumbuka venye ulikuwa umeenda on your knees. Ukiomba Mungu kwa hiyo visa. Kwa hapa. Unajua? So there's so much we can live to be grateful for. Yep. Na ule mtoka mtaani pia tunaopia some point tutaweza kutoka pia. But also inakuwa ni challenge kwa gava. Kuna article niliona cha fulani na president anamwambia niaje umefungua hizi jobs za watu wa mjengo. Mimi nimesoma. Unaniambia tuna create employment for the youth. Hiyo ni benefit. Unaelewa? How comes government inajaribu kutrain wase kwenda Qatar instead of creating these incentives mtaani? Yeah. And the shocking part is you want to take the most productive population ya country yako unataka kuwapeleka nje. Na mwenye amesoma by the way. Si unasema unachukua hiyo ndio unataka kuwatoa nje. Kwa nini? Ndio baki na watu waja chop uweze kuwa control huko mtaani. Another thing pia ni into brain drain. Brain drain inamaanisha wale wenye wamesoma the brains wanatoka country yao. So sasa unapata sasa hapa America jamaa alikuwa maybe surgeon Kenya is now doing manual jobs in America. Yes. Yet we need the brain in Kenya. Sasa unaenda Kenya hata kufanya surgery unapoa permanent ya 3 months. Labda kama uko na ugonjwa mwingine terminal illness yenyewe labda immediate attention. Hakuna mtu atakutibu juu wako understaffed. Yeah. Hawana hizo mabrain. Yet kuna msako qualified hapa. Brain ziko wapi? Ziko huko anafanya nini? Anafanya tracking, anafanya caregiving. Yeah. Hakuna mtu anamtambua. But akona hiyo brain amefanya akona experience hata 10 years and over. Kufanya hii profession. Ngeza juu economy huko I'm support na Ethiopia. Guess what? Their health workers are paid $6.2. I think if I'm right. Imagine health worker. Hapa tuwaka analipwa aje? Hao ndio the most the highest paid. The highest paid. And that's why unapata sahi hadi mahozi za huko zina sponsor health workers kutoka other countries na visas because they want a value. And that's why nita go to back niseme like I'd rather stay here sababu hapa kuna mtu ana understand value yako. Unajua? Kuna mse hata sisi kama makameraman hapa tunagana maassistant wetu. Watu wanakusaidia na cable na nini. Umse na mtu like hata mtu naweza try kusema nini yake ni Mr Beast because mumfanyia job. Unaona Mr Beast pia? Yeah. Production so, Yeah. Umse venye na treatigi wase wake from way up to down. No wonder kwa pali yako sahi. You know? Yeah, najua nini umse ananilete. Umse hata kama ni wa kufagia anakakitu. Mr Beast bro anakakitu bro. Ningekuwa na jina yake na ngozi ni yangu. No. But yeah, like hata mse anaosha tu sakafu set nini. Umse like an understand. Unajua kuna mtu pale home understand your puzzle. Unajua unaona hiyo kuta sasa ukitoa mawe 2-3 itadunda. Unajua sasa unaona hiyo mawe unaona wachana na hiyo. But you realize hiyo mawe inashikilia hiyo nini. Unajua hata ule ndio msema hata ukiingia mahali upate msesi jua anaoshaga lu ama nini. Yeah, usimwangalie in another way. Unajua jumuse maga kitu moja muambiaga mtu
God ajainyima msee ni kucheleweshea msee ucheleweshea riziki, unajua riziki. ni riziki tu haizi kunyima riziki yeu ichelewesha tu ile anakuprepare na kuambia inakam unajua but kuna mtu atafika huko juu atreat wase wake poa keke tukafanya naye podcast hadi hiyo time tuko na doba niko na make sure ga wase wamesosi unajua mtu amefika mtaani si unaleta tu mtu job cause wewe unataka kumuse kutumia skills zake for free ama mimi nakwambia I see na makamera like mupata zile inbox mupata mtu anakuambia Vix unitafutia job Stato. First of all Stato akona watu enough hakuna mtu unless uko na special skill akutoe mtaani so weka unaweza kama hapa ujihustle huku ni na that's why keko nakumbuka tukiavi conversation nikikwambia watu ukiland America za Kenyan ama tu immigrant ule mse amekumitwa kwanza atakuchanua ama kutupisha rada discuss hiyo hapa so ukikam kuna mtu atakwambia unaambia mse ulikuwa do job gani home niko na shoot sports huku iwezi huku ni lori ama upige hii route hii tu na sikatai manze zile vitu watu wamefanya na hizo maendeleo watu wamefanya na hizo job unbelievable but me usemaga in a day I want to wake up in the morning and look forward to what I'm working like nataka nikuwe na hiyo naweza piga job ni refu kasa hii kuna time tumepiga game Minnesota umefreeze but jo hii ni job na like ni passion yako una passion yako na si mind unaweza kuwa na mboka zako za kando unapiga hizo masaa za caregiving unapiga roadi unajua but at the end of the day cause hapa life inaweza kuwa depressing sana somehow cause hapa ukikaa mko programmed so na that's why na appreciate nyinyi mkipiga hii podcast unajua unaweza kuwa na long week kwa mboka ukikaa hapa saa tu unajiachilia una reset unaona una look forward Monday kuingia mboka na nini so una imagine kuna mtu anaenda mboka daily sababu anataka tu kupay bills na people don't understand things like weather job can make you depressing unajua language nini unajua umekamuku umemari lakini unashindwa kwa nini marriage yako iwaka hapa kwa sababu uko frustrated na job ukifika kejani pia unakuja ku understand see the same situation unajua so mu big up sana watu na hiyo ndo kitu tumekuwa na try naambia hata keke naambia mse ukimove up as a creative okay make do because at the end of the day you need to survive kuna bills kuna nini but kama unaweza hii country na kupatia opportunity ya everything na hakuna country nishaiona inakuwa loigi kukutrain hata mtu alikuwa banking kuna dem tuko naongea naye air hostess ati alikuwa banking sasa ni air hostess hakwenda chuo but walimtrain wanakutrain wanakuingiza hapo kwa hiyo nini because it's a country that gives you opportunities last week tulikuwa na guest mwingine hapa alikuwa Liz big up please mimi nikamkumbusha even if uko America usisahau na usachilie interest zako hobbies zako passion yako jaribu tu kufuatilia tu because utaambiaje mte wako ati nilikuwa athlete na mbona ukuifanyaga nini ukifika hapa pia anataka kuona mzee alikujaga hapa kaipush to a certain level so hata ukimwambia ipush pia anaona okay this is working but wale kuja hapo ka give up jamani footballer amekuja sasa America sasa hataki mambo ya football ni masaa tu mpaka jamani anaomba kushinda au ndio jamaa alikuwa ngao unaona conversation nzuri sana ulianza poa conversation poa sana ulianza kusema na mambo ya God and I think sisi wote hapa watatu tuko here because of mutual connect na the mutual passion ni tuko hapa because of gift yetu and you believe God anakuwa amepatia kila msee kazi yake it's up to you to light it up right so nataka turudi kidogo tu then ukibanga hiyo kamera ukipiga hizo piloting and everything so now ulikuwa unajua passion yako ni kamera na kujua kwamba hii talent yako itakutoa hapo kupeleka next level hapo tulikuwa na mbele za kwa ngori nataka sasa u reflect to back then ukiwa mtaani na hiyo hustle na kuna mtu sahihi yuko mtaani na hiyo hustle because at some point your talent will take you places it will be before kings and queens tunataka tu reflect wabie tu jamii mazee even though una talent yako unajua kabisa this is something that you do and you feel like you're not tired I think what you do is first of all usiangalie kama crowd usiangalie passion kasa hivi venye maanisha podcast how many podcasts are out there so unaambia go kama ni passion and you're good to it make sure uko good at it kuwa at the best of it so like ikianza pale ilikuwa hard nitakwambia ni patient again ni hard mara mob unatoka asubuhi unarudi jioni
masaa saa 4 za usiku unagongea shosho mlango naambia ulipika, anashinda umeshinda huko nje, si unadhani ulikuwa job kwani hujarudi na do, unajua so si, inakuwa ni ngumu, but unatoka hapo si mtani atatukwa na madem jume sota wewe uvai Sahara uvai Kaunda uendi Monte pigi standing wewe uendi Monte una kakitu upigi pipe upigi Kaunda unajua uko na hiyo time, but because una focus unajua ni at the end of the day ndio target yangu na lazima nijipui, kwa sababu si mimi peke yangu tuko wengi na naona napata hata ukituma CV kwa job kitu ya kwanza ukikuta interview anakuambia tell us about yourself, kwa hizi kazi watu wengi wako na hizo degree watu wako nazo huku nje mingi sana, but they want to know you as a person, nini what drives you, unajua ni nini personality yako ni nini so lazima uko na hiyo push, lazima ujue kuishi na watu. Kitu moja pia watu wajui ni nini, you can be educated smart, but if you're not street smart it's so hard out here. Unajua lazima ukuwe street smart, unarelate hii hatuko ile ziati God atashuka akuja kama burning bush akwambia keke ndio hiyo nyakati iliisha. God atakama za person atakuja tu atakutumia, na ndio muambiaga msee mtu asikaje kuambia ati sijui ex wako anakuambia ati kasi keke angepata hizo viatu. We have to use someone to be someone. That's hard to be God. Unajua uone God amekam nitumie keke nifike mali niko. Unajua lazima nikanyange keke kichwa venye hata ulikanyanga madhako kwa mali huko. We have to you have to step on someone. So lazima watu wajipush, and then musemaga don't give up, push it to the limit, become creative, do your stuff. Sasa zingine hata job mimi nitawaita job wawili una skill, but kwa ujitumi kaa keke mimi nitachukua keke na yeye ajui kila kitu, niko ready kumfunza kuliko huko na skill unajifanya wewe ni star. Unajua naweza camera, you don't have to be, kwanza camera wise muambia wase it's how you see the world. Ushona zile zile maati zi utoka 1 billion unaona unashinda kwa nini natoka 1 billion TV mtu anakuambia ati 1 billion unashinda wote. So as a cameraman there's nothing as a perfect picture, is how you see the world and how you translate it. Kuna tu mimi na mse ajui, trust me nilimfunza apiga kipicha poa, but ana wateja. Kwa nini venye na relate nao? Hata mimi sina wateja kama yeye, but ana relate nao fiti wanamlike. Unaona like hata kipiga picha anasema yo but ni venye na waimeka na feel. Unajua that's the most important. Push yourself, hold it. Saa zingine itakaa ikatae, saa zingine inafika mahali na kataa, unaona like na sasa hiyo God pia anakutest, anajua like utatoboa. Unaona so na naona ambia God kama sasa hivi tumetoka ghetto, si kuja hapa ukiingia kwa keja na sukuma utasosi tu cause ushazo ya hiyo life. Kuna mse ukiingia bila nyake na shindo sasa hatukuli leo. Unajua but cause already ile life isha kuprepare, you can umekula mimi kasa ngine mpika tu sembe napiga na mala inanibambaga serious ngima na iria gitosh ngima na iria alafu shida ni so keke mimi ni msapere lakini tunaongea kijaka, so sasa zingine unapata tukibonga na mse kijaka amekatia wasapere sana, lakini sasa nataka sana at least tuende na hiyo. So unapata mtu by the way mimi nikipata hivi nikuulize buda ni aje unapiga hizo gani na mamia kamera nikianza labda kujaji in a different manner. Unajua cause hapa kuna wasi wenyewe walikuja hapa through their gift but hii mambo ya job hii na bila madabu na kufanyia don na understand lazima in a lost in a lost your vision and who you really are. Message yako unaweza mbele gani, because now you're doing what you actually meant to do. So hata nikoambia keke na nika actually I'm ndo namalizia movie yangu so itaaktiwa part hapa na part Kenya, and ni kukam asige ukikam nimesema mtu anakushikisha line, mtu anacheza kwambia ni aje ndio imboka piga mboka lazima ulipe bills nini but we as a person lazima venye keka amesema lazima ujue destiny nini unapenda kudu. Hapa nakwambia kuna actress wa deadly work life balance kuna actress wa kuku stato kuna actor kuna wase walikuwa pale mtaani ndio kuongea ni wa deadly but wakifika hapa si wote tunaweza hatuwezi pull Lupita, unajua into oblivion, hatuwezi pull Nyashinski kukama hapa na rudi mtaani na umeki unajua but tunaweza
unaweza push hiyo career yako, and that's why nasema niko naambia tumebonga na ma creative kadhaa ile design, hata tukisema tunapatana once after 3 months, tuna script yetu, tunakutana Seattle, tunachukua actors wako Seattle, tunashutka kitu ketu juu already tuko na sisi tunategemea hiyo kitu to pay juu tuko na mboka zetu, tunaweka tu YouTube, but at least at the end of the day hata mtu wako ile siku utamweka actress na anakwambia bado mu act, unaona mu push, at least unamwambia like but tukikaa tu una give up on your gift because unafikiria venye umeihasolia home kwanza. Umecheza ball ukapata hiyo visare ukakama hapa. Yes, itafika mahali miaka ikatae, but kama miaka imekataa bado hiyo timu ulichezea hapo ndo pia relations zinakama. Kweli kweli na wase aje zile design za unajua watu wanagawa ma Brazilian manini, watu wengi ukienda ngambo watu wengine wanakomaka kwa timu juu wanajua hata ikiisha ball playing nini time kisha nitaingia hapo chini kwa management, unajua nitabaki hapo chini kwa management, nifanyage tu ile job bado napenda na ball na nini, na hiyo hakuna kitu poa kaka kudujo. Mimi nakwambia passport yangu imechafuka, inakagata tu I think niko ya 3 sasa na nikutembea juu ya passion. Eri wewe Fred, passion inakuteka Eri wewe Fred, uko na ngapi? So like push itakuwa rahisi. Kuna watu wengi sana watakucheka. Unajua mimi kitu mimi unibamba ni upige masaa, mimi nipige kamenje, tukipatana pale Lims tukule nyake, unalipa tu na $1 na ile mimi nali pesa ina tofauti ya rangi ama nini. So respect your hustle, this is what I want to do, push it. That's what thingine tumesema pia una pray cause ujui pia una fight spirits ngapi ziko against what you are doing. Kuna mzee hapo tu anakuchekesha but ako zile hii wa dance podcast si hivi juu hawase wanaweza tu, unajua kuna tu wase tu and that's nayo ni binadamu, we rebuke that's them. Human being, you know, those human being. So lazima ukae chini upige like hii kitu itakuwa rahisi but nitaipush. Mimi nakumbuka mstane mjinda nikikuja kusema nataka kudio story ya Menje alisema tu Kenya hajaisikia, hajaisikia hii nini. Alafu sasa nikapiga hiyo nikaitwa Oregon World Championship, also World Championship. Sasa ndio nimetoka nao hadi Jamaica kupiga nao nini Miami. Sasa next week niko Philly and then niende LA. Mwalimu wa maths. Kuna mse ule alishiko tu airport, alishukia hii airport X country hajatoka. Kwani anatafuta ganji? Hii ndio itaja kuwa enough. Haitaja kuwa enough. Mwalimu wa maths saizi niko wapi? Mwalimu wa maths saizi niko wapi? Mimi wangu ni wa GXC. Handle zangu so niko na page 2, niko na private na niko na photography. So Holvik Viki na pia tu ya picha ni Holvik picha. So ziko tu hapo kwa Instagram. Na try kuwa more active side ya photos. Yangu private tu ni mimi tu na venye muji angalia kwa kio yako. Holvik spell it's VIC. Ya nini yangu personal ni HOLVIK_Viki, and then ya photography ni HOLVIK and then picha Kiswahili and then a 3. Okay. Keke anazifollow zote. Amtaki zangu atukekero kila mahali mdas. Imekuwa poa, tunashukuru. By the way, ipo tuko wasita. Oh, nice. Wengine wako out of state, wengine wako Africa. Awesome, man. Wengine wako tu masaa. Mimi nafurahia. Wacha tuko wasita, tunapushiana. Wengine wako behind the cameras kama Richie Pro director. Big up. Hiyo tu hizo viti ndo when we started like muambia like mtu atakuona huku juu but ajui venye ulianza. It was small. Kuna watu nilipata kwa industry kwa jifanya wa deadly kunishinda. Sasa mtu atakukola kuambia ni aje. It's about kujituma. Hii kitu mnadu kwa especially kuidu hapa what you like, big up yourself. Na bwana big up ustad Okelo Ngira. Ustad anafaa kuja ame turn 40. Lazima afike hapa. Ame turn 40. Huyo pia kuna story ya hatari kutoka Korokocho tu. But big up sana Freddy na anyone ako kwa hii wadas. When akianza alinitumia episode ya kwanza nikamwambia
what they need to change. The feedbacks. Nikamwambia like hivi turn what, and it's all we all grow. Hata mimi sasa pale niko Mulan najua vitu, but mzungu akikuja, unajua kitu moja na huku ndio nimekwambia sababu ngozi yako ni ya black. Nikikam kuna mzungu nilipatia kufanya kamera cause huku how they do their focus and zoom, they do it on one side. Si tumetrain on the other side. Tumetrain on the other side. So venye nilifanyaga hiyo job, Mlami aliendaga, nikaona ameenda kuambia mabeshte zake, ule kijana hata sijui anafanya job gani, sijui kata toboa hii job. Ni venye nimeri but hii job yetu inakuwaga na kitu moja, you shut up whoever criticize you. So kuna kitu tunaitaga Q-light. Q-light ni unasema director pale akifinya kamera yako iko on. Wende uko kwa mbulu, yani wende uko kwa TV. Akifinya one wende uko kwa TV. So nikasema kamzae. So kuna chali fulani alikuja tu hapa, like tu mblaki akaniambia ule mzae yako pale anajiita Bob, anakuongelea hivi na hivi. Nikamwambia mimi hufanya ka job hivi. Game ikaanza. Mzae aliona dust. After game hakuwa anaona kiula, yani replay zote ni kamera ya mine. Hakuwa hivyo ndio si ujijudge sasa. Like kamera yako ilipata hiyo replay yako, hiyo ndio inatumika kwa VAR. So nilimnyora, alikambada akaniambia okay, hii style yako ni poa nini, ni gain namba yako. Ajanitia di jobs. Inakoga tu ni hiyo one way, but thanks, big up a lot. Nimependa hiyo kwenye big msimatia maana sana, master your craft. Master your craft. Yep. Manze tunashukuru sana Vic, tunakuombea manze all the journey masters. Nashukuru. Manze God fulfill his promise on you. Amen. Na kila kitu kufungulie. Amen. Najua pia this is not the first time. Mama ni aje. Kweli. Tutapiga lap huko sana. Yes. Pamoja manze tutakufuata. Cool. Manze tuna kampenia sana because nashukuru. Kwenye passion kuna mmoja na kama hapa hivi. Yep. Wameka hiyo kamenje kando. Yeah. So itabidi wachukua time wame dust. Yeah. Kweli. Pia producer wetu pale ni chip pia anacheza na kamenje. Rich Drip. Nice. Photographer. Anajita Rich Drip. Ni photographer. Sana. Anakava NBA. Anakava NBA by the way. Oh, nice man. Nice. Tumeona hii passion from day one. Yeah. From day one. So Richard, we appreciate you my guy. But other than that, that was Wada's podcast. Nasemaje? Tunajiachilia. That's it. Big Boom.